Basi mimi naitwa Dennis Tugume, tuko pamoja katika pendo la Kristo na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama nilivyosema, somo letu linaitwa Vita Sokoni. Vita Sokoni ni somo ambalo tumepata, ambalo nafikiri niseme kabisa kwamba ni zuri. Ndio maana nimepata mapendekezo ili tuweze kulirekodi na kuweza kulituma kwenye maeneo mbalimbali. Bwana apewe sifa sana. Vita Sokoni. Kwa nini somo hili limepewa jina la Vita Sokoni? Nafikiri kwa mtu yoyote ambaye basi anaweza kuelewa tunaposema neno sokoni. Sokoni inaeleweka kabisa ya kwamba tunamaanisha nini. Ni nini ambacho kinaongelewa tunaposema neno sokoni. Sokoni tunamaanisha sehemu ambako ni mjumuiko wa watu mbalimbali au vitu mbalimbali au makampuni mbalimbali au mashirika mbalimbali kwa ajili ya kufanya mauzo au kununua. Kufanya mjumuiya ya kibinadamu kwa ajili ya kufanya mauzo ya bidhaa au kununua bidhaa. Ndio maana ya neno rahisi tu kwa lugha nyepesi, ndio maana ya neno sokoni. Sasa kwa nini sasa somo letu linatuelekeza moja kwa moja ya kwamba sokoni kuna vita? Kwa sababu inavyosema kwamba vita sokoni, inamaanisha kwamba inawezekana sokoni kuna vita. Sasa utajiuliza swali moja, inakuwaje sasa ni sokoni alafu kuna vita? Ni sokoni alafu kuna vita? Vita ni nini sasa? Inazaliwa wapi sokoni? Kwa nini sasa vita sokoni? Ni swali ambalo inawezekana unajiuliza. Ni kwa nini sasa vita sokoni? Ni sokoni alafu kuna vita. Vita sokoni ni somo letu ambalo tumepewa hivyo, vita sokoni. Vita sokoni inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa iko sababu inayosababisha paitwe sokoni, lakini kuweko vita. Ipo sababu inayosababisha kuweko na soko, alafu kwa soko kuweko na vita. Kwa nini kuweko na vita? Kuna sababu. Ukienda kwenye malango yoyote ya soko, sasa hii inaongelea kiroho, ukafunuliwa kwa neema ya Bwana, kwenye malango ya soko kuna nembo iliyoandikwa kupata faida. Hiyo utaikuta kila soko. Sasa iwe soko ya ndani, iwe ni soko la kimataifa, iwe ni soko dogo, iwe ni soko kubwa, utakuta nembo kiroho imeandikwa pale kupata faida. Na hiyo ndiyo ambayo inasababisha watu wafanye biashara. Hiyo ndiyo inasababisha watu waingie sokoni kwa ajili ya kufanya biashara. Hiyo ndiyo ambayo inasababisha unapanda ndege, aurumii usalama wako, unapita kwenye mawingu nafikiri kila mwaka, wengine kila mwezi, wengine kila wiki. Wana safari za China, Uturuki kwa ajili ya kufuata bidhaa, wengine Amerika, vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wanaingia sokoni kupambania kitu kinachoitwa kupata faida. Hiyo imeandikwa na kwenye masoko ya aina zote, yao ya kuuza karoti, nyanya, ndizi, sijui njugumawe, yale masoko, kwenye marango ya masoko ya maingilio kumeandikwa hiyo nembo kupata faida. Lakini sasa somo letu linaenda kutupeleka moja kwa moja kutuelekeza why kuna vita sokoni. Kwa nini kuna vita sokoni? Kwa nini sasa kuna vita sokoni? Na nafikiri kwa lugha hiyo kuna kitu ambacho sasa unaweza ukawa umeshaanza kunielewa, kupata kwamba kwenye marango ya maingilio ya soko, kila soko lina nembo iliyoandikwa kupata faida.
Na kupata faida ndicho kitu ambacho kila mtu anayefanya biashara, ndicho kitu ambacho anatafuta, kupata faida. Hakuna mtu ambaye anaenda kufanya bidhaa, kutafuta bidhaa, kuuza ili apate hasara, ili asipate faida. Hapana. Kila mtu anapambana ili aweze kupata nini? Faida. Kwa hiyo tunaona sasa vita sokoni, kwa sababu ya hilo neno kupata faida. Tunaweza tukalifananisha na kitu cha thamani. Tunaweza tukalifananisha kitu cha thamani. Ni sawasawa kwenye maingilio ya migodi ya dhahabu, wamechora dhahabu kwenye malango ya maingilio ya Tanzanite, labda I don't know, lakini inawezekana wamechora kwamba kuonyesha ishara. Hata ukipita kule Geita, wapi, sehemu zozote, hata maabara, zile maabara za kufanyia uchunguzi madini, kuna dhahabu zimechorwa pale. Kwa hiyo tunazungumzia faida. Sasa hiyo dhahabu ambayo imechorwa pale kwa namna ya kuchorwa au kubandikwa picha, tunaikuta pale kwenye malango. Tunaweza tukaiangalia kwa kuitazama kwa macho. Lakini tunapoenda deep zaidi ili kutaka kujua sasa namna gani tunaweza tukaipata hii dhahabu, si kirahisi sana tunaweza tukaipata. Ni vita kweli kweli, ni vita sana, ni mapambano na ni mashindano mengi, na wengi wao hupoteza maisha huko na kushindwa kutoka kabisa, kwa sababu wanachokiona kimechorwa pale kwenye mlango wa maingilio ya mgodi, kukipata si kawaida, si rahisi, kwa sababu kukipata kimefichwa mbali. Sasa kama ninavyokuonyesha mfano, unavyoona mfano huu, jinsi ya kupata dhahabu iliyochorwa kwenye malango ya maingilio ya mgodi si rahisi, ndivyo na kupata faida kwenye malango ya maingilio ya soko lolote. Kupata faida kwenye maingilio ya soko, hilo neno kupata faida ni kitu cha thamani sana ambacho kimefichwa mbali sana. Kwa hiyo, kwa sababu kimefichwa, kimepelekea watu wengi kuchukua mikopo au kuingiza gharama, fedha ambazo labda walikuwa nazo wao wenyewe, wakaingia nazo sokoni, alafu zikapotelea huko. Tumeshuhudia nyumba nyingi za watu zikiuzwa. Tumeshuhudia watu wakinyang'anywa ardhi. Tumeshuhudia watu wakinyang'anywa magari, vitu, wakinyang'anywa mpaka makampuni, kwa sababu ya kutafuta kitu cha thamani kilichoandikwa kwenye malango ya maingilio ya soko, kupata faida. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu zipo sababu nyingi. Kwa tunavyoendelea na hili somo, yako mambo kadhaa tutakuja kuyaona hata huko baadaye, tutajifunza vitu vingi. Kwa sababu, kwa nini tumepewa somo hili? Nilikuwa na tafakari. Miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiomba nao, ambao saa nyingine unakuta wana simanzi, wengine wanajikuta wanajiua, wengine unakuta wana magonjwa ya moyo, wengine pressures inawaua, ni kwa sababu waliingia kwenye mtafaruku na ili neno limeandikwa kwenye malango ya maingilio ya soko, linaitwa kupata faida. Kwa hiyo walipoingia kwenye vita na ili andiko kupata faida, wakajikuta sasa wameshindwa vita, na badala ya kuipata ile faida, wamepata visukari, wamepata pressure, wamepata umaskini wa kutupwa, wamenyang'anywa magari. Nazungumza neno gumu sana, ni somo gumu ambalo tumeshuhudia watu ambao walikuwa ni mabilionea. Huwezi amini, sio mamilionea, mabilionea. Walikuwa kwenye level za juu sana za umiliki wa fedha na mali, lakini wameshushwa wakiwa wanatafuta hichi kitu cha thamani chenye herufi kidogo, alafu wamejikuta sasa wameshuka mpaka chini kiasi kwamba wako kwenye kijiwe wanakunywa kahawa, wanaomba 200 ya kunywa kahawa, kwa sababu vita wamepigana lakini hawajashinda kwenye malango ya soko, au vita sokoni hawakushinda.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Roho Mtakatifu akanielekeza, fundisha watu kuhusu vita iliyoko sokoni. Kwa hiyo nashukuru Mungu katika hilo, na ninaamini tunaweza kujifunza vizuri kabisa. Kwa vita imekuwa ni kubwa sana, na imekuwa ni kubwa kiasi kwamba imepelekea hata watu kuachana na Mungu wao. Umeacha Mungu kabisa, Mungu wa asili yao. Unajua Mungu wa asili yako ni yupi? Kuna mwingine anafikiria mizimu ya babu yake. Hiyo ni miungu ya kuja baadaye. Mungu wa asili yako ni yule ambaye alikufinyanga, akakuumba kwa maono yake na mtazamo wake, akakuweka duniani kwa ajili ya vile unatakiwa kufanya, kwa ajili ya future yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Huyo ndiye Mungu wa asili yako. Sasa wengi wameachana hata Mungu huyo wa asili yao, wameingia kwenye hali ya kuabudu miungu mingine kwa ajili ya kutafuta neno faida sokoni. Kwa wanahangaika na hili neno faida sokoni, wanajikuta sasa wamepoteza mpaka Mungu wa asili yao ambaye amewaweka duniani, anayewagawia pumzi kila siku, anayewapa chakula kila siku, anayewapa mavazi, wanakosea mengi anawasamehe bure, wanaendelea kuweko. Wamejikuta sasa wameachana na huyo Mungu, wameingia kwenye vitu vingine kabisa kwa sababu ya kutafuta nini? Faida. Watu wameabudu ushirikina, watu wameabudu uganga, watu wameabudu ng'ombe, wameabudu vitu vingi wakitafuta ili neno ambalo limeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye malango ya maingilio ya soko. Hebu tuangalie maandiko. Basi naomba tusome hili andiko. Isaya sura ya 47 mstari wa ngapi? Na enda kusoma mstari wa 12. Nafikiri nisome mstari wa 12. Anasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako. Yani huyu ameabudu uganga, ushirikina toka akiwa kijana. Labda utaweza kupata faida. Labda utaweza kupata faida. Anaambiwa na Mungu, huyu mtu ambaye amejitabisha toka ujana wake. Tuna wachuuzi, tunafanya biashara vijana, wengine watoto wameacha shule. Vijana wanatafuta nini? Wanatafuta faida. Kwa anasema toka kwenye uganga wako, toka kwenye ushirikina, toka kwenye uchawi, labda utapata faida. Anasema umejitabisha nao toka ujana wako, toka ujana wako, toka ujana wako umejitabisha nao ukitafuta faida. Kwa sababu hiyo tunaona namna watu ambao wanatafuta faida kwa nguvu, ili neno faida sokoni. Watu wanaacha Mungu, wanaishi kwenye uganga, wanaacha Mungu, wanaishi kwenye ushirikina ili waweze kumpata huyu anaitwa faida sokoni. Sasa hicho ndicho kitu ambacho sasa kinaleta vita, kwa sababu ukishaona mazingira yameingiliwa, watu wanaanza kutafuta mlango wa kutoka au kuingia kwa njia ya uganga, uchawi, kutumia miungu mingine. Maana yake hapo kuna kitu cha thamani. Hapo kuna kitu cha thamani. Yani si sahihi, si rahisi akaacha Mungu wake wa asili aliyemuumba, alafu akaenda kuabudu miungu pasipo kuangalikia kitu ambacho ni cha thamani. Kwa neno hili ambalo tunalisema kupata faida sokoni, hili neno lipo. Na kama anatafuta faida huyu mtu toka ujana wake, anaishi kwenye uganga, anaishi kwenye ushirikina, anatafuta faida, maana yake ndani ya hilo neno faida kuna kitu cha thamani ambacho ni cha ajabu sana. Lakini kimepelekea watu wengi kurudi nyuma na kukwama, kutokuendelea, kurudi nyuma na kukwama, kutokuinuka kabisa. Na wengine ninavyoongea na wewe sasa hivi unakwama, yani unaona kabisa unaenda lakini unarudi nyuma. Unaenda unarudi nyuma. Kuna research fulani nilifanya ya kibiashara. Kwa mfano ukienda kama Sinza, ukaenda kama Mwenge, baadhi ya maeneo hapa mjini,
Ukitaka kujua watu wengi wako kwenye tabu ya hili jambo, wanapambana vita kubwa na kupata faida sokoni, wanakwama, zunguka kwenye hayo maduka. Baada ya miezi 3-4, rudi kwenye maduka ambayo ulipita mwezi mmoja uliopita, au miezi 3 iliyopita, au miezi 6 iliyopita. Utakuta frame ambayo ilikuwa na viatu imebadilishwa aina viatu. Watakwambia tunauza Kaush, Singland. Utakuta duka ambalo linauza labda vitu vya elektroniki, wamebadilisha, hawapo tena. Kuna mtu anauza nini? Labda kuna mtu anauza nguo, au katoka kuna mtu kaweka chakula. Hiyo ni ishara ya kwamba wako kwenye struggling ngumu ya kutafuta hili neno na kupata faida. Kama pale alikuwa anapata hili neno, ili jambo, kitu cha thamani, kwa nini ametoka? Ameenda wapi? Lakini alipoenda unakuta kapishana. Yani alipoenda kaweka nguo na yule katoa viatu, kaleta huyu alikotoka, wanabadilishana pasipo wao kujua. Na huyo atatoka na ataenda sehemu nyingine, kwa sababu wanapambana kutafuta hili kitu cha thamani na wakipati sokoni. Kwa sababu gani? Kuna vita malangoni. Kuna vita malangoni. Kuna vita wapi? Malangoni. Kiasi kwamba watu wameingia na uganga, watu wanaingia na ushirikina, wanajitabisha nao toka ujana wao ili kutafuta hili jambo, ili neno na kupata faida, kwa sababu ni gumu, ni la thamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakuwa na mfululizo kidogo wa point, lakini tutaangalia baadaye. Na tutaangalia sasa ni nini cha kufanya sasa, tufanyeje? Tutaangalia baadaye. Lakini sidhani kama ni kwenye somo hili. Lakini nikupe dondoo hizi kwanza. Point namba 1 inasema, kutokana na vita ya sokoni, unaweza ukawa sokoni, kumbe hujaingia sokoni. Unaweza ukawa sokoni, kumbe hujaingia sokoni. Na unaweza ukahisi uko ndani ya soko, kumbe uko nje ya nini? Nje ya soko. Amen. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5. Waamuzi sura ya 5, utaangalia sasa, kuna maandiko utaangalia hapo. Biblia inasema mstari wa ngapi? Mstari wa 8 anasema, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Hii ukisoma vizuri ni historia ya Israeli wakati wako chini ya utumwa wa mtu mmoja anaitwa Yabini. Yabini alikuwa ni mfalme wa Kanaani kipindi hicho, wanaingia makabila kwa makabila. Sasa hiyo ni historia kidogo ya Israeli, hatuko huko. Lakini ukisoma vizuri, au kwa wale ambao wamefuatilia kuhusu habari ya historia ya mwanamke nabii mwanamke aliyejulikana kwa jina la Debora, na jemedali wake aliyejulikana kwa jina la Baraka, ambao waliokoa Israeli kutoka kwenye utumwa wa miaka 20, hasa yale makabila mawili ambayo yalijulikana kwa jina la Zabuloni, kabila la Zabuloni na Naftali. Amen. Namna Mungu alivyomuinua, akawapa nguvu, wakaweza kufanya mashambulizi na kuokoa chini ya mamlaka ya Yabini na Sisera, jemedali wa majeshi ya Yabini, ambaye alikuwa ni mfalme wa Kanaani. Lakini sasa ukisoma historia hii, utaona namna sasa Mungu alivyoweza kuwasaidia. Na mwanamke huyu anamwelekeza Baraka jemedali, anamwambia nenda ukawatoe watu maelfu, ukawatoe uondoke nao, akamwelekeza jinsi ya kupeleka. Lakini akiwa na imani ya kwamba watawafata, hawatakubali wanyang'anye mateka ambao wamewateka kwa miaka mingi na kuwatumikisha kwa miaka mingi kirahisi. Akajua watawafata. Lakini ukisoma historia utaona Mungu aliwaokoa watu hawa kwa kutumia silaha za asili. Ninaposema silaha za asili, inawezekana kuna mtu unielewe vizuri, lakini silaha za asili maana yake sasa ni Mungu anapotumia mvua, anapoamua kutumia ardhi, anapoamua kutumia jua, anapoamua kutumia vitu vya asili ambavyo vipo. Ndivyo vitu ambavyo Mungu alivitumia ili kuweza kuokoa watu hawa, makabila haya mawili, kutoka kwenye utumwa mzito. Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba wale watu walizama kwenye maji, Mungu aliachilia mvua kipindi cha mapigano hayo. Watu wake walivuka tu, Sisera na majeshi yake walipovuka, Mungu akanyesha mvua kwenye bonde la mto
uliokuwa na maji ambayo si mengi sana, wakashikwa na matope, wakazuiliwa na farasi zao, wakawarudia, wakawashambulia, wakawaua. Sisera ambaye ni jemedari mkuu alikwenda kujificha kwenye nyumba mojawapo. Ukisoma historia utaona hapo yule mwanamke alimpokea kama anaenda kumpokea, kumtunza, lakini baadaye alipomtegeshea yule Sera amepata usingizi mzito, akampiga kitu cha kichwa kama shoka, akamuua. Baraka anakuja akiwa amemkimbiza. Utaona historia inasema mwanamke huyo akamkaribisha Baraka, akamwambia, ninajua unamfuata ni nani, unamfuata mtu ambaye ni mbaya, akafanya mambo mabaya. Sisera huyo hapa nimekwisha kumuua. Kwa utaona hiyo historia, lakini baada ya kutoka kwenye hiyo hali mbaya, utaona sasa vile Mungu alivyowasaidia. Walipopata neema hii, wakaingia kwenye masoko. Wakauza, wakanunua, wakauza, wakanunua, wakaongezeka, wakaanza kuwa na nguvu kutokana na hali ya kuuza na kununua masoko. Biblia inaonyesha, ukisoma mstari wa 8, Biblia inaonyesha walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walipoingia kwenye mauzo, kuuza na kununua, kiangalia hapa, walipoingia kwenye hali ya kuuza na kununua, kuuza na kununua, wakaingia sasa, labda hawakujua jinsi ya kupigana na vita ya kupambana na kitu cha thamani kinachoitwa faida sokoni. Wakaingia sasa na wao wakaingia kwenye hali ya kuabudu miungu migeni, miungu mipya ambayo si asili yao, wakachana na Mungu asili yao aliyewaumba. Ndipo Biblia inasema kulikuwa na vita malangoni. Malangoni kuna vita, malangoni kuna vita sana. Malango ya soko yanakuwa na vita kwa sababu kuna kitu cha thamani kwenye malango kinasema faida sokoni. Point ya pili. Sasa point ya pili itatupa ukamilifu, itakamilisha vizuri point ya kwanza. Point ya pili inasema kwenye malango ya soko hatuingii bali tunaingizwa. Kwenye malango ya soko hatuingii bali tunaingizwa. Hicho usikisahau. Kwenye malango ya soko hatuingii bali tunaingizwa. Au tunaweza tukasema kwenye malango ya kupata faida hatuingii bali tunaingizwa. Kwenye malango ya kupata dhahabu hatuingii bali tunaingizwa. Au sehemu yoyote iliyoandikwa kiroho kupata faida au kupata utajiri, kupata faida sokoni, au ingii, isipokuwa unaingizwa. Ukiingia mwenyewe kuna kitu kitakupata, unapaswa kuingizwa sokoni. Twende moja kwa moja tuangalie kwenye kitabu hichi cha Isaya sura ya 45. Isaya sura ya 45 na ule mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inatuonyesha vitu vizuri hapa. Biblia inatuonyesha vitu vizuri. Biblia inasema hivi: aya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukata mapingu ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa sirini, upate kujua kwa mimi ni Bwana. Amen. Isaya 45 inatuonyesha kitu kizuri. Hatuwezi kurudia kuonyesha sasa, hatuwezi kuingia kuonyesha historia ya Koreshi ni nani ni nini, lakini tunachokiona na tunachokiamini ya kwamba Mungu anaazimia kumshika mtu mkono. Mungu huyu anaposema kuhusu habari ya Koreshi kumshika mkono, kumpeleka, kumwonyesha hazina zilizofichwa gizani, hamaanishi kwamba anampeleka kumwonyesha hapo kuna dola, hapo kuna shilingi, hapo kuna faranga, hapo kuna dirham, hapo labda kuna nini. Hapana. Mungu anazungumzia kitu kimoja, uzalishaji mali. Anazungumzia uzalishaji mali sokoni, kufanya mauzo na kupata faida. Ndio kitu ambacho Mungu anasema. Anazungumza na Koreshi, mfanyabiashara wa nguo kutoka China.
Anazungumza na Koleshi, mfanyabiashara wa mashuka kutoka Uturuki. Anazungumza na Koleshi, mfanyabiashara wa viatu kutoka Kampala. Anazungumza na Koleshi, mkulima wa shamba anaingiza vitunguu Ilala, Dar es Salaam. Anazungumza na Koleshi anaenda South Africa kuchukua viatu vya mtumba. Anazungumza na Koleshi anayechukua TV USA. Ndio Koleshi anazungumza nao, akiwa anamaanisha ya kwamba kwenye malango yao ya soko kuna nembo imeandikwa kupata faida sokoni. So anajua kuna wafalme. Sasa kwenye masomo yanakuja mbele, tutaangalia hawa wafalme ni akina nani, wanafanya nini, wako sokoni, hawapo, kazi yao ni nini, tutakuja kuona. Lakini anatuonyesha kwamba kwenye soko la huyu mtu hawezi kuingia mwenyewe akapata chochote mpaka ni muingize. Ndio maana anasema amshike mkono wake masihi wake Koleshi ili aweze kumuingiza kwenye malango ya soko. Anasema ili kutiisha mataifa mbele yake. Unaweza ukawa unafanya biashara kimataifa au kitaifa, lakini wewe ukawa ndio umetii juu ya hayo mataifa. Umeyatii mataifa. Mataifa yanatakiwa kukutii. Sasa Biblia inaposema mataifa inamaanisha vitu viwili ambavyo vinaingia kwenye kitu kimoja. Mataifa inamaanisha makabila ya watu, inamaanisha makabila ya watu kimataifa. Biblia inaposema taifa inamaanisha makabila ya watu kwenye taifa fulani. Biblia inaposema nchi inamaanisha ardhi yenye mipaka aradi ya nchi fulani. Kwa mfano, nchi ya Tanzania, Biblia inamaanisha ardhi ya Tanzania. Biblia inaposema taifa la Tanzania inamaanisha makabila ya watu wanaoishi Tanzania. Sasa anaposema hapa kwenye 45 Isaya anasema ili kutiisha mataifa mbele yako. Anamaanisha vichwa vya watu, makabila ya watu wa China, makabila ya watu wa Turuki, makabila ya watu wa Nigeria, makabila ya watu wa Ghana, makabila ya watu wa Faransa. Anazungumzia makabila ya watu ambao unaweza ukafanya nao competition au partnership za kibiashara au unaweza ukawa unachukua vitu kwao unapeleka kwa wengine. Anazungumzia yale makabila. Kwa nini Biblia inazungumzia makabila? Nimesema pia huko mbele tutakuja kuona kwenye nchi ambazo tunaingia kwa ajili ya kufanya manunuzi ya bidhaa, yale makabila ambayo yanatuuzia zile bidhaa yana miungu yake. Kwa mfano, China, kama China ina mungu wake ambaye inamwamini, hatuzungumzia wale waliokoka na kumwamini Kristo, tunazungumzia wa China wao wamejipambanua kwamba wao wana mungu wao fulani hivi. Sasa na makabila ya China, kutokana na makabila vile ambavyo wanapishana lugha zao kidogo kidogo, wana miungu yao. Kwa hiyo sasa makabila yanapotiishwa mbele yako, maana yake sio wale watu, ni ile miungu ambayo ingeweza kuwa na uwezo wa kukupinga. Sasa tumekuwa na watu, kuna mtu ambaye anazungumza na wewe hapo sasa hivi, unanielewa kwa urahisi. Unakuta unafanya biashara lakini ulipoenda ukachukua mzigo kwenye nchi fulani ukaingiza kwenye biashara yako, ulikwama kabisa na mambo yaendi. Ni kwa sababu gani? Shida sio wewe kwamba labda kuna nini, ila shida of course inawezekana ukawa ni wewe, uwezo wako ni mdogo, lakini kule ulikoenda, Mungu wa kule ambao umeenda kununua bidhaa kwake amekuzidi nguvu kwenye biashara yako. Kwa hiyo kitu lazima tukielewe, tukijue kwamba kipo. Kwa ndio maana anasema atatiisha mataifa, makabila ya watu na miungu yao mbele yako. Ndicho kitu ambacho ni cha msingi. Lakini pia anasema nami nitaregeza viuno vya wafalme wako kwenye masoko. Hicho tutakiangalia kwa kipindi cha mbele. Anasema wafalme wataregeza viuno, maana yake wasisimame, wasiwe na kauli yenye nguvu juu yako, yenye kukushinda,
ili kufungua milango mbele yako. Kuna milango ambayo inatakiwa kufunguliwa mbele yako. Tunasema unaweza ukadhani ya kwamba uko ndani ya soko, kumbe uko nje ya soko. Umeshaingia sokoni, kumbe haujaingia sokoni, uko nje ya soko. Ni kwa sababu gani? Malango yamefungwa. Hii nazungumza na mtu, kuna mtu ambaye inawezekana unaelewa kiurahisi. Kuna watu aina fulani. Kuna mtu anaweza kawa umeshaingia sokoni, lakini sasa baadaye ukajikuta hauko sokoni, uko nje ya soko. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia yeye anaota ndoto mara nyingi. Yeye ni mfanyabiashara. Kuna kipindi alikuwa anafanya vizuri, hata kipindi hicho wakati ananiambia yeye alikuwa anafanya vizuri. Kwa akaniambia naota ndoto kuna soko fulani, alafu kuna lango. Kwa mimi naota ndoto mara nyingi, asema nimeshaiota kama mara ya pili. Naota niko nje ya soko, niko kama nimekaa chini, yani kama omba sokoni. Asema naota niko nje ya soko, nimekaa chini, lakini sehemu ambayo si safi sana. Mimi nikamwambia kwa kipindi hichi wewe biashara yako inasemaje? Inaendaje? Yeye akasema biashara yangu inaenda vizuri, wala haina shida. Nikamwambia sasa, nikampa kanuni. Kuna namna ya kufanya 1, 2, 3 ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kuvuka. Ili kuweza kujinasua na huo mtego. Kuna kitu ambacho kinatengenezwa cha kukuweka nje ya soko, kukunyima faida sokoni. Lakini naona kama akuelekea, kwa sababu nilimwelekeza jinsi ya kufanya. Kwa sababu yule aliyemtoa ndani ya soko akamweka nje, yeye anahisi bado yuko kwenye soko. Nikamwambia kuna mtu ameshakutoa, umeshatoka sokoni. Sasa baada ya kumpa ile maelekezo, labda kwa sababu nilimwelekeza kanuni za kisadaka, kuna sadaka utafanya hivi na hivi na hivi, akaona labda sasa ile yake itapungua. Labda akafikiri kuna hela inatakiwa tu, akafikiri sio kanuni. Kwa akapotezea, akaachana navyo. Kama naota tu, alafu biashara inaenda, kwani kuna shida gani? Akaendelea. Baada ya miezi kama 7, 8 nakuja kupigiwa simu, analia vibaya mno, machozi makubwa. Anasema ninavyoongea hapa, nyumba benki wanachukua. Nyumba benki wanachukua. Biashara imekufa, kila kitu hakieleweki, safari zimekufa tena, amna kinachoendelea. Kwa hiyo unanisaidiaje? Nikamwambia ni machozi kidogo yamechelewa, lakini kwa Mungu hujachelewa sana. Anaweza kuinua na akakurudisha kwenye njia mpya. Lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviwahi kabla havijatokea. Kuna vitu tukichelewa, tukiviacha, tukaona ni vya kawaida, vinaweza vikatokea, tukapata madhara makubwa. Ni kwa sababu hakujua. Yeye yuko sokoni, anaona tu anafanya vitu, hajui kama vitaipo sokoni kwa ajili ya kupata faida. Sasa hivyo, kwa ndio maana unaona hapa Mungu anazungumzia habari ya malango. Kwa hiyo mstari tutaendelea nao, tutaangalia, tutachambua vizuri, tutaangalia. Lakini kuna vitu vya kuzidi kujifunza hapa. Anazungumzia juu ya habari wafalme kuwapiga viuno vyao. Kuna wafalme wanaoshindana, wanafanya vitu vingi. Anazungumzia juu ya habari ya kufungua malango. Anazungumzia juu ya habari ya kufungua malango mbele yako. Malango yasifungwe. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya soko, ukatolewa nje na malango yakafungwa. Kwa hiyo unahisi bado uko sokoni, eti kisa bidhaa zako bado zinaendelea sokoni, zipo, lakini kumbe umeshatolewa nje ya soko. Alafu unaanza kusubiri hali mbaya ije kupata baadaye. Anasema juu ya habari ya kutiisha mataifa. Anaposema habari ya mataifa, nafikiri nimesha kuelekeza, mataifa anamaanisha makabila ya watu katika level za kimataifa. Anaposema taifa la Tanzania, anazungumzia makabila ya watu kwenye taifa la Tanzania. Anaposema taifa la Uganda, anamaanisha makabila ya watu wanaoungana kulijenga kabila la nini? Taifa la Uganda kuwepo. Anaposema nchi ya Tanzania, anamaanisha ardhi ya Tanzania ambayo Watanzania wanaitumia kulima na kuishi. Kwa anaposema atatiisha mataifa mbele yako, amaanishi nchi. Nchi kama nchi. Yani anamaanisha makabila ya watu. Kama wewe unaenda kufanya biashara China, anamaanisha atatiisha makabila ya Wachina. Nitatiisha mataifa
mbele yako, atatiisha makabila ya Wachina mbele yako, wasiwe na nguvu mbele yako. Kuna watu ambao ulikuwa unafanya biashara yako labda ya kusafirisha kutoa vitu fulani kuleta sehemu fulani, unapata faida. Ulipoama kibiashara kuanza kufanya kutoa nchi fulani biashara hiyo, au